Sasa. Hizi red lights pia niko family namba una kaa hizi ni red lights stages kwa kitu. Zamani tukienda usambo grandmama kwanza tuanze na kusema addiction is a disease which is number one. Nuggets of wisdom, nuggets. Kama zile kuku mashu, father, nuggets. Kuna, kine kuku mshu, kwa uchamu, mecheka. Sasa, addiction, teni na wangu. Kama mimi, sahi, nasema.